Hello my fans was the Super Music 4. Hello tupo live na Alobo Vibe TV. Yeah, let's go right now. Oh my love. Suna jua jinsi gani vile na kupendaga. Lako tabasam. Na kicheko na choche kaga kina nyuaga. Kusema kweli nimekweka moyoni. Na o wengine sito kuja tamani. I'm falling in love kwa komisi jiwezi. We number one nimekweka moyoni. If you leave me, I gonna die for your love. Kwa community, umenishika komando. Yes, vipaji vipo bwana, kama unavyoweza kuona. Vipaji vimejaa na bila shaka kumbe na huku bwana tuna wale watu wenye sauti zeza. Sauti fulani, vinyembamba ambazo zinavutia sana. Bwana, mimi nikuombe tu kama hujasubscribe kupitia Low Vibe TV, uwe mtu wa kwanza kusubscribe na uwashi kengele. Uwe mtu wa kwanza kupata updates zinazotokea hapa Low Vibe TV. Niko na Chaupol 121. Mimi najulikana kama Fizo Tebwa, Mr. Talent TZD. Niko na guest wangu bwana, utakwenda kumjua ni nani na nini anataka kuongea. Ni vipi mzee? Safi blaz. Kama kawa. Kama kawa. Unyama ni mwingi sana. Naona bado unaendelea kusherekea Valentine. Kama kawa blaza, vitu vya serikali. Au sio? Yeah. Nakubali sana. Labda watu ambao ni mara ya kwanza kukuona wangetaka wajue unajulikana kama nani? Yeah, mimi najulikana kwa jina la Dogo Ezra. Okay, Dogo Ezra. Yeah. Jina kamili? Dominic. Dominic. Yeah. Lolo jina ulipewa na wazazi kabisa? Ndio, ndio. Okay, Dominic, tungetaka tujue kwanza swala la wewe ni mtoto wangapi kwenye familia, nini mko wangapi, mlizaliwa wangapi, vitu kama hivyo. Ya, sisi kwenye familia tupo 11 na mimi ni watatu. Wewe ni watatu? Ya. Kwa mbele yako kuna wakike wawili au kuna wanaume tu? Ya, kuna wanaume wawili. Okay. Tulitaka kujua nini ambacho kilikuvutia hadi ukaamua kuingia kwenye muziki? Ya, mimi kwanza muziki ni kitu ambacho mimi nakipenda. Ndio. Ila na niliona wasanii wanaimba, afu kilichonivuta kwenye muziki ni kumuona tu brother Avery alivyo trendy na mimi kaona acha kwanza nijaribu kama na kipaji. Okay. Yeah. Ako Avery ndo amekuinspire. Yeah. Unalipi la kumwambia Avery? Lipi la kumwambia Avery? Lolote lile. Ya, cha kumwambia blaza ni yani kwamba akiona interview hii asikose kupitia na kazi zangu kwenye channel yangu. Okay. Yeah. Mwaka gani hivyo umeanza kuimba? Mwaka 2022. Ndio umeanza kufanya kazi rasmi. Yeah, ya muziki. Mhm. Ya mwaka 2022. Kule YouTube tuna ngoma zako ngapi ambazo tunaweza kwenda kule tukaziona? Ya, kuna ngoma nyingi bro. Ni ngoma kama zaidi ya 5 hivi. Ndio. Yeah. Ngoma 5. Yeah. Ambazo umeachia? No, ambao nimeachia ni moja, ila kuna zaidi ya 5 ambazo shaga kuaga out. Ah, nikikurudisha kidogo kwenye swala la elimu. Je, umesoma, unaendelea kusoma au uliacha? Hamna bro, mimi sijaacha kusoma ila nipo kidato cha 6. Unakwenda kumalizia kabisa? Yeah, form 4. Okay, kwa ndo unakwenda kumalizia. Yeah. Ni lipi ambalo unaweza kuwaambia wasanii ambao hawajafikia hapo ambapo wamefikia kwa sababu ni hatua kubwa sana kufika kidato cha 4 ambacho ni hatua ya kwanza ya elimu? Ya, cha kuambia ni kwamba wa focus na shule bro, maana wanasemaga elimu ni msingi wa maisha. Ya. Bila shaka umesema una ngoma 5. Baada ya ngoma hiyo moja ambayo umeiweka YouTube, watu wategemee kuona vitu gani kwenye channel yako? Ya, watu wategemee kuona vitu vizuri kwenye channel yangu cause na soon na collab na mtu fulani hivi. Okay. Yeah. Nani mzee? Tangaza watu wajue. Ah, mna bro surprise, siwezi ngatangaza. Okay. Yeah. Lakini bora ungesema ili watu wajiandae kwamba Ezra kuna kazi fulani atakuja kufanya na msanii fulani. Kwa hiyo tunaisubiri kwa. Ah bro, unajua promo ipo tu, promo ipo ila watajua bro. Unajua bado naandaa vitu. Okay. Yeah. Unaishi na wazazi wako wote? Hamna, siishi nao. Wako wapi? Wapo DRC. Uko unaishi wewe huko unapambana? Yeah, napambana kabisa. Tungetaka tujue ni changamoto gani ambazo wewe unapitia, yani zinakuface sasa kwenye upande wa muziki. Bro, niseme tu changamoto ni nyingi. Alafu kutokana na mazingira ambayo tunaishi. Ndio.
Yeah, naweza kuwa mimi na manager bro, na manager bro na support. Yes. Yeah, ila kuna kipindi, kuna mambo madogo madogo yanatokea hapo kati. Yeah, ila siwezi nikasema bro, ila ni siri yangu. Ah, unajua mimi kuna kitu ambacho sijaelewa hapa kati. Unafanya muziki na focus music, si ndio? No, the super music 4. The super music 4. Uko super music 4 au uko wewe kama wewe? Yeah, mimi nimebaki mimi kama mimi cause zamani ilikuwa gani label. Okay. Yeah. Na nini ambacho kiliwatenganisha kikafanya muachane yani vitu kama hivyo? Yeah, kilichotutenganisha bro kuna mambo mengi hapo kati. Ndio. Ila naweza nikaongea in short. In short. Cause tulikuwa watatu kwenye label. Mm. Mmoja akaendaga Marekani, mwingine akavurugana na management. Okay. Yeah. Kutokana na sauti yako ambayo nimeisikia hapa au nime ninavyokusikia unaimba ngoma zako, kuna kitu fulani ambacho nimeona kipo kwako. Hivi ulisha kufikiria kufanya mziki kama bolingo? Amna bro, sijawahi kufikiria, ila ikitokea naweza nikafanya. Ulishawahi kwenda kwa yani? Yeah, nishagawahi. Uko unaimba kwa gani? Kizito pale Jean. Nini ndo ulikuwa unajifundishia huko masauti? Ah bro, nilikuwa najifunza sauti ya tatu ndio nilikuwa naimba. Okay. Yeah. Tukirudi hapa Bongo, Dar es Salaam moja kwa moja kuna wasanii wengi ambao wanafanya poa. Wewe ni msanii gani ambao unamfuatilia kule na unaona huyu hapa anaweza nikamfuatilia na nikapata kitu? Sana sana Rayvanny ndo ananivutia kwenye R&B. Okay. Yeah, ananivutia sana. Hip hop Young Killer. Young Killer. Yeah. Tukirudi hapa kwetu hapa. Umesema Ave Simba ndo mtu ambaye amekuinspire. Tukienda upande wa watu wanao rap. Eh? Nani ambaye unakubali? Kwa hapa camp ya mtu ambaye mimi namkubali sana kwenye ku rap. Mm. Alikuwa gani na Simba bro? Shaka endaga Marekani. Alikuwa nani? Na Simba. Na Simba. Yeah. Ndio alikuwa namkubali sana. Yeah. Wao wengine ambao wana rap hapa kwako bado yani hawajafika. Yaani hapo bado. Hawajakuvutia sana. Okay, labda tuje kwenye swala la muziki. Nini ambacho unazingatia kabla ya kwenda studio? Zingatia maokoto bro, unajua studio ni kama kazi nayo. Ndio. Ukifika kule lazima uwe na hela mkononi. Ndio. Yeah. Tunataka tujue. Muziki wako unaufanya vipi? Ili swali nataka ni uliweke sawa. Yeah. Nataka maelezo yako. Muziki unaufanya kama sifa, sehemu ya kupatia sifa au unatengeneza pesa ili baadaye uishi na familia yako poa? Bro, cha kwanza muziki bro. Muziki usipende sifa sana cause naangalia na mazingira ambayo tunaishi bro. Ukipenda sifa sana unajua mazingira yenyewe hayaruhusu bro kuwa na sifa nyingi. Okay. Ila kawaida tu bro, mimi naimba ili mradi tu maisha yaende, watu wanijue, nisaidie familia yangu na mambo mengine. Yeah. Kondo malengo yako. Yeah. Na ikatokea labda mtu akakuwekea milioni 5 ti mezani. Unaiona upo kwenye kiti milioni 5 imejaa meza hiyo. Kitu cha kwanza kufanya wewe itakuwa nini? Unajua bro, milioni 5 bro ni hela nyingi. Ila unajua zikiwekwa usiwe na uharaka wa kutamani ile pesa. Unaweza kufanya vitu ambavyo haukutarajia kuvifanya. Ndio. Ila unatakiwa kwanza ujipange, uangalie jinsi gani utatumia hizo hela. Yeah. Ukipewa nafasi ya kukaa na wasanii alafu ukapewa neno la kuwashauri, unaweza ukasema kitu gani? Bro, mimi nikikaa na wasanii wenzangu, mimi naweza kuambia bro focus, ila wazidi kusupportiana kwa sababu kuna wasanii wengine bro, unaweza ukaposti nyimbo hata comment yake usione YouTube. Ndio. Unaweza kumtumia linki as view. Mm-hmm. Akakwambia dogo poa, ile ukiingia YouTube hata comment usikute. Okay. Ila niwaambie tu wazidi kutusupport na sisi underground. Yeah. Yeah, ukiangalia ukienda USA saizi kuna msanii anaitwa Gasper, upcoming artist kama wewe. Ukija Bongo hapa kuna Founder TZ amefanya poa sana. Saizi anaelekea kwenda kufika kule kileleni. Wewe sasa unajiona utaweza kuhandle hiyo mikiki ambayo yuko hapa? Kwa sababu ukienda Marekani ukisema bwana mimi nitaenda Marekani kutoboa, utakutana na Gasper yuko kule. Ukianzaanza hapa Founder yupo. Hivyo umejipanga vipi kuweza kuhimili hiyo mikiki? Bro, unajua ni
usiwe na waraka kwanza bro kupenda kuwa maarufu. Okay. Ila bro unajua kila mtu na muda wake. Bro huu ni muda wa Founder TZ na ni muda wa Gasper. Okay. Maana wote ni upcoming. Mm. Ila bro mimi niseme tu kutrend bro ni kutokana na vitu unavyovifanya. Ukifanya kitu kizuri utatrend, usipofanya kitu kizuri autotrend. Ila nitegemee tu mimi najiamini bro, najiamini. Naweza nikatoa kazi kaenda na mimi pia nikaonekana kama yule dogo. Okay. Ila unadhani mziki unaofanya hapa unaweza kukufanya kwenda international level? Yeah, inawezekana bro, inawezekana maana ukiangalia dogo alienda kwa nyimbo moja tu nikizani afu akaacha nyingine na nyingine. Kwa unaamini kwamba nyimbo unaweza kufanya inaweza kupeleka international? Ya inaweza kanipeleka maana ila sio kila nyimbo ambayo mimi naweza nikaifanya inaweza kanipeleka international. Mm. Cause ya cha kwanza lugha. Mm-hmm. Lugha ambayo sisi tunaitumia bro hasa mazingira yetu ya camp da. Ndio hivyo tena. Okay. Yeah. Nini kinakuboa hasa unapokuwa mazingira haya hapa ya camp na nini unatembea watu wanakuona msanii anapita na nini nini kinakuwa kinakupa changamoto? Bro kinachoniboa kwanza ni kuona watu bro. Ndio. Unaweza kuwa unapita unakuangalia huyu anaanza kusema sema bro hasa kutokana na si vijana unaweza kuwa umetupia hasa anaanza sikia dogo anachikutaga sana mambo mengi bro. Ndio. Mm-hmm. Hivyo. Ulisha kufikiria kufanya kuja kufanya kitu gani yani mziki wako yani wewe unataka uwe una wa aina gani na ukufikishe wapi? Yeah bro mimi mziki wangu napenda kwanza mziki wangu uwe unapendwa na watu. Maana ukipendwa na watu ni kama ni sawasani sijui kama umependwa na nani sema Mungu maana Mungu sisi ni watu bro. Yeah lazima ukipendwa bro kila kitu kitenda sawa kwanza. Mm-hmm. Kupendwa kwanza. Ndio. Ya mwingine baadaye. Ezra bwana mimi kuna kitu nataka nikuulize hapa na unijibu vizuri kabisa. Yeah. Ulianza kufanya mziki kwa mkumbo kwa watu yani. Nikisema mkumbo unaelewa. Yaani mkumbo ile mtu unabebwa yani unaona wengine wanafanya acha na mimi niende huko nikafanye au ni kitu ambacho kiko ndani yako? Kwanza mziki bro ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Ndio. Ila zamani nilikuwa sina management ila chali yangu ndo alikuja kunishawishi mimi niingie kwenye mziki. Kwa hiyo umeshawishiwa? Yeah. Sasa mtu kama umeshawishiwa unaweza ukafika mbali kweli Ezra? Bro naweza kufika mbali kutokana na vitu ambavyo mimi mwenyewe nitaviandaa. Ila mtu ajuagi sema ambayo riski yake ipo. Ndio. Yeah, popote kambi bro. Unatumiaga chakula gani? Yaani chakula unapenda kula chakula cha gani? Kuna wali, ugali, wali nyama, wali mara nini unapenda kati yake? Ugali kwanza. Ugali kwanza. Ya ugali kwanza. Kitu cha nyumbani. Bro sikosagi. Bwana niko na Ezra bwana. Tunapiga zetu ma story na tunaendelea kukiwasha. Yeye ndani ya Alobo Vibe TV bwana. Tuko Alobo Vibe TV. Kama uja subscribe na kuomba tuendelea kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio tunayoyapandisha hapo juu. Una nini ambacho labda unaweza kuambia watu wanaokufuatilia, watu wanaoifuatilia, watu wanaoitazama Alobo Vibe TV? Ya mimi kitu cha kuambia ni kwamba wazidi kutusupport ila pia yoyote ambaye ataona interview hii asikose kuingia kwenye channel ya The Super Music 4. Okay. Aka subscribe my channel na kuona kazi zangu. Mm. Ya pia asikose kuingia kwenye channel ya Alobo Vibe TV. Okay. Aka subscribe na kuzidi kuangalia interview ambazo zinapostiwa kila siku. Kwa nafasi hii nakupa uweze kuwatambulisha watu kwamba unapatikana Facebook kwa jina gani, TikTok kwa jina gani, Instagram hivyo yani. Ya kwenye Facebook unapatikana kama Dogo Ezra TZ. Okay. Ya kwenye TikTok unapatikana kama Dogo Ezra TZ1. Okay. Ya kwenye Instagram unapatikana kama Dogo Ezra. Ya Dogo Ezra. Oh, mshikaji amejizatiti bwana. Unakosaje kwenda kumsupport pale kwenye mitandao yake ya kijamii kama Facebook, Twitter, TikTok, Instagram? Support bwana ndugu yetu huyo hapa Ezra. Bila shaka ni mtu ambaye yuko poa sana binafsi na kubali kile kitu anachofanya. Labda kabisa la mwisho la kumalizia kwa mabosi zako. Ya namuomba bosi wangu kama kweli ataona interview hii na naamini ataiona. Okay. Ya bosi niseme tu if soon bado naandaa mawe bro. Zidi kunisupport so mi bado kijana nahitaji support yako brother. Okay.
Ya, natumai tutafanya vitu vizuri kwa meleni na faida yangu taiona. Bumba, bombastic ndo kama hivyo bwana. Ukisikia end ndo tunakuwa tunafunga bwana. Tunafunga kama hivi hapa, lakini mimi nakuomba tu usiache kusubscribe. Subscribe mara nyingi ili uwe mtu wa kwanza kupata update zinazoendelea kupata Low Vibe TV. Niko na Chaupol 1 to 1. Mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, Mr. Talent TZD. Tunasema bye bye.